pia katika Malaki 2 fungu la 14 mpaka 16 neno la Mungu linasema usifanyiane mambo ya hiana. Wanaume wengi wanafanyia mambo ya hiana wake zao. Unapoacha kutunza mke wako unamfanyia mambo ya hiana. Unapokuwa na mchepuko, unapoacha kumpa haki yake mke wako, hayo ni mambo ya hiana na neno la Mungu limekataa. Mungu amesema yeye anachukia. Usimtende mke wako mambo ya hiana, maana yeye Mungu anasema atasikia alafu atakuhukumu. Usiwe na mambo ya hiana kwa mke wako. Mtunze, mpe yote yanayohitajika. Yaani mke wako hata angepewa nafasi tena ya kuolewa bado atamani kukuchagua wewe. Kama Mungu angeshuka akatupa nafasi wanawake kwamba hivi unaonaje kama uko huru kuchagua, wanaume wengi sana wangekosa wake, kama ambavyo pia wanawake wengi wangekosa waume.